tayarisha kwa ya maisha yako. All of us who are hearing us, and we pray that the Lord will surely speak to your life and encounter His power and encounter Him in Jesus' mighty name. Amen. Welcome. Sit down. You're so blessed. Hallelujah. So we thank God. This is a month of faith. And last time we saw what faith can do and what faith is. Bwana Yesu asifiwe sana. So we said that faith is locating God's word. Faith is locating God's word concerning our lives. Now, we locate the word of God concerning our lives by reading the Bible. So every time we are reading the word, there is something that comes from the word that enhances our faith or lifts our faith to another level. So it is important every time you're reading the Bible, it is important to get something from the Bible that can benefit your spirit, that can also lift the standard of your faith. Bwana Yesu asifiwe sana. So every time you're reading the Bible, there is something you're scooping or you're getting from the word that will liberate your life. Bwana Yesu asifiwe sana. We thank God this far we have come. It is my prayer that we are going to understand the word. One of the things that we should tell the Lord this afternoon is that, God, may I understand your word. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba ya kwamba nikaelewe neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Namba ya kwamba nikaelewe neno lako. Na hiyo ndilo ombi langu kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Amen. Wow. So we are still moving on with the force of faith. The force of faith. The force of faith. So we can start somewhere. We can start somewhere in the book of Luke chapter 1 and verses 45. Luke chapter 1 and verses 40 and 5. So blessed is she who believed, for there will be a fulfillment of those things which were told her from the Lord. Blessed is she who believed, for there will be a fulfillment of those things which were told her from the Lord. Now, there are a few things ambayo ningetaka kwanza tuwaze kidogo ili tujue ni nini hiki ambacho Mungu anataka tujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Because Mungu hawezi tu maneno kama hakuna kitu ambacho anataka tujue. Sasa malaika anatokelezea Mary, anamwambia, that is verse ambayo iko hapo juu, that is verse 42. Then she spoke out with a loud voice and said, blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. Now, this was a repetition of what was said by the angel. So it was a confirmation of something the Lord has already spoken to Mary. And now God sends a man who was Elizabeth to confirm what Mary was told. Bwana Yesu asifiwe sana. Today I've come to confirm something the Lord spoke to you. Bwana Yesu asifiwe sana. I've come to confirm something the Lord spoke to me to you, and I pray that
this will lift your faith to another level in Jesus' name. So she was told by Mary, blessed are you. Now, Bible says that Elizabeth was coming to lift the faith of Mary, not to doubt God. So Elizabeth alikuja ili aweze kutia Mary nguvu na ili imani yake isipungue. Bwana asifiwe sana. Because kile Mungu anataka kufanya katika maisha yako, wewe ndiye determining factor. How will you take it? Because every time, every day, God sends a word. Now when he sends a word, it is your responsibility to take the word with all seriousness. You move with the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nafasi yako utembee na neno, uenende na neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mary, Biblia inasema kwamba kubarikiwa ni yule ambaye aliyeamini, si atakayeamini. Yule ambaye aliyeamini, she who believed. In other words, alikuwa naambiwa ya kwamba since you believed, then it shall come to pass. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is the believing of the word of the Lord that will bring things to pass or to happen. It is a force that makes things happen when the word comes and you take it and you perform it. Bwana Yesu asifiwe sana. So it is my prayer to all of us that every word that comes to you, please take it with all seriousness. Take it with all seriousness. Believe God no matter what. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu aliponywa, wakati aliponywa, watu wakamfuata kumwambia kwamba huyu mtu anatumia nguvu zinakaa. Anatumia nguvu tofauti na zingine mbaya. So one of the things ambayo alisema, hiyo ni shida yenu. Because kile ambacho ninajua, mimi nilikuwa kipofu na sasa ninaona. In other words, kama alisikiza maneno ya watu na aamini, then his brightness could come back. Bwana Yesu asifiwe sana. It is my prayer to all of us. Let us take the word of the Lord with all seriousness. Amen. This word of the Lord will work in our lives. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So after locating God's word concerning your rich heritage, in him, faith is what will deliver it to you finally. Now it is that you look or you seek or you search a word concerning your life, then apply faith on that word, then follow it. Bwana Yesu asifiwe sana. By prayers each and every day, reminding God, telling God, this is what I am after, this is what I am in need of. Then as you apply faith, faith will bring to accomplishment that what you read. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho ulisoma na ukachukua, ukiongeza imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongeza imani, italeta utimilifu wa kile ambacho ulisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. So nawaombea na naomba kwa kila mmoja wetu ya kwamba siku ya leo hatutatoka hapa kama hatujapata nguvu za kuongeza imani yetu kutoka mahali iko hadi mahali pengine. That word is coming very heavily in my life and in my heart, that we need to move from the level that we are in the faith to another level. You know, there are times Paul expected people to be in a certain level. But when he finds them, anaambia kwamba nilifikiria ya kwamba nitapata watu ambao watakula mifupa, but nimeona bado uko chini. Inataka watu akaambia kwamba tamanini maziwa ya kiroho ili mkaweze kukua. So imani yao ilikuwa duni, imani yao ilikuwa chini. So Paul alikuwa anawaombea ya kwamba imani yao ikainuliwe. Na haiwezi inuka kama hawezi kunywa maziwa ya kiroho ambao ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho kitakuza imani yako ni neno la Bwana ambalo unasoma kila siku. Usichukulie tu Bible kama kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
tamani ya kwamba hili neno ninasoma, ninapotia imani yangu juu ya hili neno, ninajua kwamba kuna kitu kitabadilika katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mary akaambiwa kubarikiwa ni yule mtu ambaye huwa anaamini kile ambacho kimekujia katika neno, kwa sababu alipoamini ndipo ilitendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. That is why we learned last time that we don't live by faith, by sight, but we live by faith. So it is having faith of something that you are not seeing. Bwana Yesu asifiwe sana. So to her it was an amazing thing because one, yeye hakuwa ameolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. So alikuwa anashindwa, how can I be carrying a child whereas I'm not married? Bwana Yesu asifiwe sana. So it is your responsibility to take the word the way it has come. Bwana Yesu asifiwe sana. So you access virtues of scripture through faith only. It is faith that draws virtues. Virtues ni power ama strength. Ni imani ambayo hutoa nguvu katika neno. In other words, it brings the word to life. Every time you have faith on the word becomes life to your life. Bwana Yesu asifiwe sana. So inaleta utimilifu na ukamilifu wakati ambapo imani imetiwa hapo. Whereby you don't doubt God. Whereby you take the word as it has come and you have faith on it. Then there will be fruits. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na matendo katika maisha yako. Marko 5 na mstari wa 34. Marko 5. In the book of Mark chapter 5. Thank you, Jesus. Is your faith being lifted? Now your faith is to believe the word, not what people are saying. Bwana asifiwe sana. Imani yako ni ya kuvuta nguvu katika neno. So kuna kile ambacho unahitaji katika maisha yako. Sasa imani ambayo uko nayo ni ya kugojea kile Mungu atasema. Mungu atasema nini? So tumeona ya kwamba Mungu huleta confirmation. Na leo nimeleta confirmation kwa watu kadhaa hapa. There are people that their things will be confirmed today. Amen. There are some cases ambazo Mungu atadili nazo leo. Kuna watu ambao wataponywa literally kabisa kitu ambacho haitajirudia tena. Amen. Kwa sababu Mungu ametuma neno lake na anatuma neno lake ili liweze kuponya. Sasa kile ambacho kitaleta huo uponyaji ni ile imani ambayo umeamini katika hilo neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulisema ya kwamba imani ni ya moyo, si ya mdomo. Tulisema ya kwamba what you believe in the heart is what you speak. Hallelujah. Amen. So you don't speak then you store in the heart. No, let your spirit be filled with goodies. And that is the word of God concerning your life. Hallelujah. Amen. If I were you, I could have written several things in my spirit. You know, kuna vitu ambazo saizi ningeandika katika moyo. Nikiambia Mungu, I am after this. I am after this. I am after this. I want to see you working. God has already reminded me of something that somebody was in Nairobi and alikuwa amesumbuliwa sana na mtu ambaye alikuwa juu yake kidogo. And one of the things about tuliamini pamoja na mama yake ni ya kwamba that person kama hata change, Mungu atamuondoa ama ampige transfer. And I tell you that hiyo kitu kama hata nilikuwa naambia mama, hii kitu inanisumbua sana. So every time I could see the phone ya mama, nilikuwa ninajua sasa sijui itatokelezea ikiwa aje. But I believed, we believed together, tukaiombea kila siku. Msichana akaamua mimi afadhali niache kazi, but tukamwambia hapana, hii ndio time yako ya Mungu kuinua, usingatuke mahali huko. Tuko na wewe na tutasimama na wewe. I tell you the truth. Na hiyo ndio kitu. And you know one of the things that you must understand ni ya kwamba when you pray more,
toward the word, because maombi yote ambayo haina neno haitaenda mahali. Unaweza sifiwe sana. So ni lazima utafute neno ambao utaomba nalo, si ujinga. Unaweza sifiwe sana. Unapotafuta neno ambalo utaomba nalo, si vibaya. So it is important as you pray, take a Bible, read the word, then pray. Inakuwa rahisi kushinda shetani kwa kitu ambao uko na imani nacho katika neno. Jesus alifanya hivi, alijua maandiko vizuri. So shetani akamjaribu, akamwambia imeandikwa. Sasa na sisi tukiwa na neno ambalo tutasimama nalo katika maisha yetu, then we will not remain the same again. Bwana Yesu asifiwe sana. And I pray that we develop that thing in our lives. I tell you the truth, italeta mabadiliko katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wacha tusome tuendelee. And he said to her, daughter, your faith made you well. Go in peace and be healed of your affliction. Now this is the woman with the blood of with the issue of blood. Mama alivunja miaka 12, and then akaamua. Na ndio kila mmoja wetu tunastahili kufanya. Kila mmoja wetu umepewa ability, umepewa mesha kidogo ya imani. Ndio nataka tuikuze leo, tuisukume, tuitie nguvu mpaka kitu ifanyike. Huyu mama akasikia Jesus anakuja area ya kwetu. Na huyu Jesus tulisikia vile alivyokuwa amefanya hapo mbeleni. Kuna msichana 12 years alikuwa amekufa, na hapo mbele Jesus amemfufua. So akasikia, the man is the one that I need. Kwa sababu nimeenda hospitali nyingi, nimeenda kwa waganga na wachawi, nimetumia pesa zangu zote, lakini huyu mtu nimesikia sifa zake. Wacha sikwenda kujaribu. Akasema kile ambacho ninajua, nikiguza pinde la vazi yake, ninajua shida yangu itaishia hapo. Kile ambacho yeye alikuwa na imani is that if I touch him, then I would get. Hakuwa anaguza tu aguze. Hapana. Kuna kuguza na kuguza. Yes sir. Bwana Yesu asifiwe sana. Yake ilikuwa moja tu. Nikiguza tu. Nikifanya nini? Nikiguza. Then after 30, kile ambacho kitafanyika ndiye alikuwa after nayo. Ya kwamba if I touch the hem of his clothes, I know and I believe I'll be healed. Sasa ile kitu ambayo ilikuwa inaleta shida ni ya kwamba Jesus akasema kuna mtu ameniguza, kwa sababu nimesikia nguvu zimenitoka. Sasa kuna mtu ambaye husoma neno na hapati nguvu kutokana na neno. Na hiyo ni kitu mbaya sana katika mtu akiwa Mkristo, whereby you're just reading the word and the word is not, it is not strengthening you. Unajua kuna ile watu unaweza sikiza stories zao, usikize wewe anakuambia pole, mwingine anakuambia usijali, but when you read the word, you need to get an answer from the word. Hata wakati kimeumana, hata wakati mambo imekusonga kwa kona, unasikia sasa sina jambo lingine, unastahili ukichukua neno unapata comfort. Amen. So mama akasema if I touch, I know. So Jesus akasema kuna mtu ameniguza. Wanafunzi wakamwambia hata unacheza. Kila mtu hapa anakuguza. But what amazes me is that even those who are touching him, because hawakuwa na lengo. Wanaweza sifia sana. Hawakuwa na lengo. Hawakuwa na lengo. Kuna kaunti waliitwa na State House. Wakaulizwa wanataka wafanyiwe nini. Wakasema ngoja kwanza tuende tujadiliane. Kuna kitu mbaya kama hiyo. Saizi if you are called by the president, you need to have written several things that if he asked me, ningetaka nini, I'll be able, because si lazima uitue mabaya. Sababu kile ambacho kinaingia watu ni uoga. So walisema kwanza wacha turudi nyumbani, tukipanga tutakwambia. So by the time alikuwa anakuja sofa account nyingine ilikuja na ikaanza kuteta. Ambia Mungu asubuhi, ambia Mungu saa 7, ambia Mungu jioni, ukiamka usiku muambie. Insist on him concerning that issue. Bwana asifiwe sana. Hana aliamua wakienda Shiro. Mimi kitu ambacho niko after ni mtoto kijana. Na hakungatuka hapo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Mungu aseme ameshindwa, usikufe moyo. Inua imani yako. Songesha imani yako mbele. Yeye alivuruta nguvu, kuvuruta. You see how mtu na nguvu aliguza si mwili. Unajua kuna venye unaweza guza mtu usikie kuna kitu imekutoka, lakini yeye hakuguza mwili, aliguza nguo. Nguo zikatoa nguvu katika mwili wa mtu. Akasikia hapana, hege shujikia hinya wako wapi. Ni imani ambayo huyo mama alikuwa nayo. Namba ya kwamba siku ya leo uinue kiwango chako cha imani. Regardless of what you're going through and what you need in life. Because hizo ni vitu mbili tofauti. Kuna mambo ambayo unapitia na kuna kile ambacho unahitaji. Sasa overlook kile ambacho unapitia, deal na kile ambacho unataka. Because huyu mama alifanya mahesabu. Nikiambia wanafunzi wake ile issue ambayo ninapitia, sitakaribia hata Jesus. Nitasukumwa nje. So in other words, mimi nitaenda hapo kama mtu ambaye hana shida. So nitaficha shida zangu, nitazisahau. In other words, as I get there, I'll be already healed. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapofika hapo, kama leo unastahili, the time you entered there are some things ambazo unastahili kuamini so far zimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. You need only to believe. They are already done. And I tell you the truth. It is done even now. Many are reading the word, but they draw nothing from the word. It is important from today. Tamani ya kwamba Mungu nizungumzie kwa hili neno. Ninasoma nizungumzie. Ushaifika hapo. Kila mmoja wetu ya kwamba as you read the word, the Lord is speaking to you. There is something that you are drawing from him through the word. Tufike hapo wapendwa, ambapo unaposoma Bible kuna kitu unasikia inakuingia. Hallelujah. Amen. So Bible is a virtue loaded book. It is a virtue loaded book. So it is power carrying book. Bible ni kitabu kinachobeba nguvu. Na sasa hawezi pata nguvu kitu ikiwa imefungwa. You need to open it. It is not by holding. Si kwa kuweka metoinde ya ulele. Watu wengine inakuwaga hapo akienda kulala iko hapo kama pilo. Anasema niye kiboki ya gai kiraraga haria daraga. Wewe na Bible mulilala room moja. Lakini si neno mulilala nayo. Hapana. You need to have to locate a word that even to hiyo usiku utakuwa ukimeditate unapolala. There is something that you be meditating. There is something you'll be meditating. There is something that you'll be because it is out of your meditation that builds your faith. Unaweza sifiwe sana. Amen. Faith comes by hearing, and by hearing the word. So every time you are reading, you are improving your faith. You are taking your faith to another level. And the more you believe the word, the more fruit you see and you have in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. So it is a virtue loaded book or power carrying book. But your access is only by faith. So when you believe in the word, you access the virtue that are in the word. Hallelujah. Amen. So then what is faith? Genesis 12 is ni nyingi. So andika Genesis, then Genesis 12 1 to 4 weke kakiria katibio. Ndio katibio. Koma katibio. Sawa. And then weka 17 verse 9 to 27. 17 9 to 27. Weka koma.
weka chapter 22, weka hapo 22 verse 1 to 14. Then you put full stop. So obeying the commandment of the scripture to control your future. Faith is obeying the command of the scripture to control your future. Now, these three instances zilifanyika kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Abraham. So mara ya kwanza Mungu akakuja akamwambia, toka hata watu wenu unifuate nikupeleke mahali ambapo nimepanga mimi. You may not have known it, but follow me. I know where I'm taking you. So you just leave your people. Come out, take your wife and go. That was the first thing ambapo Abraham alifanya, akafuata Mungu. So secondly, God came and told him, circumcise all your male children, or male na watoto kwa wakubwa, including him, of which he did it. Now number 3 is when aliambiwa kwamba the only son ambaye alikuwa amepewa amtoe katika mlima kama dhabihu, and from that he was counted a righteous man and a father of faith, because he obeyed what God said without asking questions, just following. Unaweza sifiwe sana. So faith is obeying the commandment of the scripture to control your future. So his future ilikuwa mahali ambapo walikuwa wanazungumziana na Mungu. So Abraham was nothing before akutana na Mungu. Now his future ilikuwa kwa haya maongeo ambao walikuwa wanaongea na Mungu. So if you do this, then you become the father of nations. Your descendants will be all over. They'll be blessed because you are blessed. Now we are also blessed because he is blessed. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So obeying the commands of scripture helps you to gain absolute command of your future. So unapo obey your commandment ama your command, inakufanya uwe na nguvu ya kucommand future yako. When unaweza sema, now I believe and I know, but it is according to the word, and also you act according to the word. You see now, mahali ambapo utasema future yangu itakuwa. Mara kuna siku tulisema kwamba you just ukiona gari ambayo unapenda kwa gazeti, kata vizuri, iweke kwa bedroom yako, iweke mahali ambapo uwe unakaa sana, so that mawazo yako itakuambia there is something I am looking forward to. Unaweza sifiwe sana. Whereby you do a house, una draw nyumba yako, your future house, your dream house. No matter if, hata kama hauna chochote, because you said faith si kuwa na pesa. Unaweza sifiwe sana. Ambia mwenzako faith si pesa ambazo uko nazo. Faith ni maono ambayo uko nayo na unajua itatimia. Unaweza sifiwe sana. Yes. Mtu anaweza kuwa na pesa na akose maono. Na kuna mtu mwingine anaweza kuwa na maono akose pesa. Mungu anaweza sababisha huyu ako na pesa alete kwa huyu ambaye ako na maono. Hata alisema nini? Yule ambaye hana atanyang'anywa, apewe yule ambaye ako nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. So grow your faith, have something in mind. Let your spirit have something. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na kitu ambacho unaona, lakini itakuja wakati utasoma neno na uamini, itakubuild. Kuna mtu aliimba akasema ya kwamba ninapotembea ninaona nyumba nzuri, ninatamani. Ninapotembea naona watu wakikula vizuri, ninatamani. Ninapotembea ninaona watoto wazuri, ninatamani. In other words, it is what you unakaa ukikula kutoka kwa neno, unaileta kila siku.
unaimeditate, ambayo siku moja alikuwa anasema kwamba now I have it, kwa sababu nilitamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliombea, nilisoma, niliona kwa macho, kwa sababu hawezi pita mahali ambapo hauoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko hapa kwa nini? Kwa sababu uliamua, mawazo yako iliamuka ikisoma hapa. Na ndio sababu hakuna mahali pengine uliingia, na sikusema hakuna. But mawazo yako iko wapi? Hapa ndipo imani yako iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Now you are here because kama uliamua kwenda Nairobi, tuseme mawazo yako yote ilikuwa inasoma Nairobi jana, saa hizi ungekuwa Kabiti ama Ruiru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mawazo yako hapo ndipo inatamani. Now your faith should be exactly as that. Next year I would like to be here. Do I have money? It is not a matter of money. As long as I live, I know my Redeemer liveth. He will make it happen because I have faith in Him. Hallelujah. Amen. So obedience will bring you to where God has desired you to be. So unapotii hili neno, litakuweka mahali ambapo Mungu alitamania uwe. Ulikuwa ukue wapi? Mahali fulani. Sasa unapoamini, utapata nguvu ya kukuchukua, kukuinua, ikupeleke mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you, Lord Jesus. So if we are sons of Abraham, we do what Abraham did. Let us not question the word of God. Let us not debate on the word of God. What the Lord has said in His word, it is final. We follow it. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. So faith is what, the number two, what is faith? Number two, what is faith? Faith is what you do. Or faith is doing what the word says. No matter how it may sound. Faith is doing what the word says. No matter how it sounds. It may not sound well. Naaman, neno la Bwana likamkujia alipoenda kwa nabii Elisha akiwa na matamanio ya kuponywa, lakini alikuwa na condition. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo condition, naona hiyo condition ile ya kwamba me I would like it done this way. Kuna ile neno ambao kila mtu anatanagojeaga. Kuna kile kitu ambacho mtu anagojeaga. Bwana Yesu asifiwe sana. So Naaman akasema nimekuja kwa sababu niko na hoja. Lakini mtumishi wa Bwana hata hakutoka nje. Kulingana na Naaman alifikiria ya kwamba mtumishi wa Bwana atatoka nje, amwagie mafuta, amuombe, amgaragarie kidogo, mwambie amshukashuke kidogo na muangushe, but hakutoka. Neno la Bwana likasema enda uoge mara 7 Jordan. Jordan ni mto ambao alikuwa na uchafu. So kulingana na Naaman, kwao kuna mito safi, so angeambiwa aende kwao. Sasa si vile wewe unataka. Hapana, ni vile neno la Mungu liko. Sasa faith ni kutimiza hilo neno venye limekuja. Unajua kwamba kwa uhakika mito ya kwetu ni safi. Hata angeambiwa aongee bathroom yake. Iko na ile inaitwa bathtub. Ile bathtub inakuwa ile karai mtu anaingia ndani kwake kwa Paris. So angeambiwa tu ajilaze hapo ndani, akae hapo siku 3 ama 4. But Mungu hakuagi hivyo.
Alimwambia katika hiyo kamutu ambao ni kachafu. Because also Mungu angetaka kuona utiifu wako. Mungu angetaka pia kuona utiifu wako. Alafu hakuna kitu ya Mungu inatoka hapa juu ya meza. Hapana. Unaweza sifie sana. Na imani si kukaa ukisema. Imani ni kuamua, this is the way and you follow it. According to the word, mimi sita bishana. Nitaamini neno venye limekuja. Unaweza sifie sana. Amen. So, no matter how it sounds, Mungu akisema twende Jordan tukaoge, hatutasumbuana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. So it may not make sense, but whatever is commanded, just do it. It will put you in command. Inaweza kosa hata maana. John 2 verse 5. Jesus wanaenda Galilaya katika harusi. Na kanywaji kakaisha. That is divai, wacha nisiite kanywaji. Divai ikaisha. So wakati divai iliisha, wakauliza sasa tutafanya nini? Na wageni bado walikuwa wanaingia. So wakamwendea mama ya Jesus. Wakamwambia divai imeisha. So mama akaenda kuambia Jesus. Jesus akamwambia ngojea time. Because you have nothing in common. So what you do, you just wait. Mpaka wakati ufike. You know what Mary said? Vile atakavyomwambia. Sami namjua. Ni mtu wa principles. Vile atakavyomwambia, nini fanyeni hivyo. Unaweza sifie sana. Sakaambia waweke maji. Sasa unaona. Na nimewaambia wapendwa, kama kuna kitu ambacho kitatusaidia kama Wakristo ni kuchukua neno la Mungu venye liko na kulifanyisha kazi hivyo bila ya kubishana ama kutafuta mambo mingi. Unaweza sifie sana. Kaambia weka maji. Alafu akashukuru akaambia kunyweni. Kauliza kwa nini mlikuwa mmeficha ile mzuri? Mpaka tukashiba wengine wetu, tukalewa na ile ilikuwa baya. In other words, what Jesus brings haiwezi linganishwa na kile watu wanaweza fanya. Wanaweza sifie sana. Sasa imani yako wacha izidi. Inapozidi kile Jesus atafanya itakuwa zaidi ya kile mtu anaweza kufanyia. Ni vizuri kuamini yako, ni vizuri kuamini auntie, ni vizuri kuamini your father or your mother. It is good to kuamini your brother ambao maybe ako sawa. But ukumbuke msaada wa mtu unakuwa na kiwango. Kuna mahali haiwezi pita. Tunaweza kusaidia na ifike mahali ifike mwisho. Tunaweza kukuahidi na akose kukufanyia ama kukupea. But when you have faith in this word, is 100% sure. Bwana asifiwe sana. Amen. Imani ama neno la Mungu ni kama vile mchana na usiku zinaondokeanaga. Ni lazima moja iingie na nyingine itoke, na ni lazima zikuje zote mbili. So the word of God is as sure as that. Bwana asifiwe sana. You need to believe the word of God. Kama unaamini ya kwamba asubuhi kutakuwa na jua, ama lazima kukuwe na mwangaza, na ulilala kukuwa na giza, the same you should believe the word of God that this thing I'm praying about, it is coming to pass no matter what. Bwana asifiwe sana. Amen. Weka imani yako hapo. Sukuma mpaka itimie katika jina la Yesu. Amen. So Yohana 9 kwa kuwa na kastori kengine hapo. Kuna mtu ambaye alikuwa kipofu. Alikuwa kipofu. So akasikia pia Jesus anakuja. Akaamua hata yeye atamwambia tu amponye. So Jesus, Biblia inasema kwamba alitema mate chini, akakoroga matope. Then akapaka huyo mtu. Akamwambia sasa enda Siloamu ukaoge. Sasa you know ni rahisi mtu kuenda bila ya kuongezwa kitu kingine. Na hakuambiwa mtaenda na nani?
hakupewa mtu wa kumshika mkono, lakini ameongezwa nini? Upofu. Sasa ni upofu maradufu. That is how Jesus could work. Naambia enda. Aliponawa macho, alipooga macho, akaponywa. Sasa ile kitu ambacho Mungu anaweza fanya, inaweza kaa ni kama inakaa kaujika kidogo. Unaweza sifiwe sana. Because hata wanafunzi walishindwa. Hata kama umepigwa ungekuwa hapo na ni sister yako, mabrada yako anafanya hivyo, ungemwambia hapana. What you are doing is not the right thing. Unaweza paka aji mtu matope. You see? Wangeinuka wangekuinukia mwambie hao. Sasa kuna kitu ambacho unataka lakini uko na condition. Ni lazima udrop zote chini. Mwambie Mungu, sasa mimi nimekuja kulingana na neno lako, mimi naamini. Na sasa ninangojea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina yangu. Vile ungetaka kufanya na mimi ni sawa. I'm ready. And I believe that nitatokea nikiwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So alipokea uponyaji wake kupitia imani. Alipoambiwa aende, hakumuuliza ataenda vipi. Alishika njia akaenda. Now, number 3, faith is what, or what is faith? That is, faith is drawing virtue from the living word of the Lord to produce living proofs. So imani ni kuchota nguvu ama kuvuruta nguvu kutokana na neno la Mungu ambao linaishi ili iweze kuleta matokeo ambayo inaonekana. Ushawahiona mtu ambaye alikuwa anatamania kitu, tuseme kama grades. So kuna grades ambazo alikuwa after. Hakuna kitu ambacho inapeaga mtu amani kama wakati amepata hizo grades na zaidi. Wanaweza sifiwe sana. Hakuna kitu upea mtu rest kama kupata kile ambacho alikuwa anatamania. Sasa imani ni kuchukua hizo nguvu kutoka kwa neno, kuifanyisha kazi na kuamini kwamba ni lazima kutokee kitu hapa. Ni lazima kitu ionekane. Ni lazima kitu ifanye nini? Ionekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So when you believe the word of God, you tap virtue which enhances your value. So ukisoma neno una attract ama una tap hizo nguvu ambazo zinakuongeza value katika maisha. So you do not remain the same from what we said in the morning. So you don't remain in the one level. Kwa level moja. Wakati ambapo unasoma neno unaamini, inakupatia nguvu ya kukufanya general. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kufanya nini? General. Ni mtu mgani unajua katika hii dunia ni mkubwa sana katika mambo ya kiroho? Whom do you know? Taja tu mmoja. Katika mambo ya kiroho umepina muonaga kwa TV ama unamuonaga ama kwa Facebook. Ni kama nani unajua? Ama unajua huyu mtu ni mkubwa sana? Prophet. Okay, our prophet, that is one. Na mwingine unajua wewe? Apostle Richard Mayanja na wengine. Do you know they started sitting the way they are sitting? Do you know they were just members? They were just like Eston here. They were just like Anto here. They were just like Dixon here. They were just like Michael. They were just like Wairimo. Do you know Reverend Wairimo? Do you know her? Ofen. Mama ambaye ametembea dunia mzima. Ni imani alikuza
Kuna vitu are there in the spirit. You don't need to stay at one level miaka yote kuombewa, kuketi tu kusikiliza vizuri. You need now to activate what you are hearing each and every day. Watu wanastahili kusikia. Kuna mama moja aliombea watu na isiwe ni kama ile ya diviners. Alafu najifungia nyumbani sasa, kutoka hapo huwezi enda church. Sababu na wewe umeanza kuponya watu. You need to develop your capacity. Whereby unaweza ombea mtu. Watu walikuwa wanaamini mtu atakufa. But ukiwa hapo, unamuombea tu, Alafu siku nyingine watu wakija wanapata huyo mtu anatembea. Wanasema mahoya manina ngania nevio. Unaweza sifie sana. Na hautajifungia mahali nyumbani useme sasa kutoka leo hata mimi ni apostle, ama mimi ni reverend, ama mimi ni alafu nafunga kwako sasa watu watakuwa wakiingia na pesa. You need to develop your faith. You develop your faith. You develop your capacity in daring things. Unasikia mama? Huyo mama unasikia anaitwa Reverend wa elimu. Anaendaga dunia yote mzima. Kuna mahali kwa president anaendaga kama home. Convoy yake ya magari makubwa. Anafungulia kwa mlango, anapigia kwa saluti. Alianza kama wewe hiyo huko hapa. Unaweza sifie sana. Sasa develop faith yako. Dea mambo makubwa, wacha watu wasikie. Kuna kitu inafanyika. Unaweza sifie sana. Amen. Tusiwe na uoga, because uoga na imani haziwezi pelekanisha, haziwezi endanisha, moja lazima iondoke. So ukiamua ni faith lifted higher. Na ukijua uoga inakuja, ujue kwa hatari. Unaweza sifie sana. Amen. Nia uduisi mtu ambaye anasemaga mimi siku moja nitaendesha Range Rover. Kuliko mtu ambaye anasemaga gari nisiagulio. Hata ni magulile gari. Hato. Ndio naenda ukagura. One day usipokufa moyo utaiendesha. You just keep saying things. Hainaga hasara kusema hapana. Ati sitakufa kama sijasalimia president. Who knows? President anapitia hapa alafu mkitokea tu hapo aseme niitie ule mama ndio nisalimie. Who knows? You keep saying it. Na uombe watoto wako kama nataka wakuwe jeshi, tangazia mmoja wa hawa atakuwa jeshi. Unaweza sifie sana. Mmoja wa hawa atakuwa pastor. Mmoja wa hawa atakuwa banker. Mmoja wa hawa atakuwa manager. Unaweza sifie sana. Amen. You build them also. You build their faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Inajengaga. Si kidogo mtaukira. Modo makero matenda modo mukiri. Hapana. Mambo ya imani haipendi watu wa kunyamaza. Batman alitangaza watu wakamnyamazisha, akasema sinyamazi. Mimi shida zangu zinanikula peke yangu. Wengine hata mnipei hata hizo bobs ninakati hapa mniletee. Wengine amniletee, nyinyi mnaona na macho yenu yote. Mimi sioni, alafu niambie ninyamaze. Imani haitaki watu ambao hawaoni kitu. Wanaweza sifie sana. Amen. So add value kwa imani yako. So maneno, amini, ita add value. Ita add value. Wanaweza sifie sana. Ita add value. And that is my prayer. So when you have that value, kuna shame ambayo itaondolewa katika maisha yako. Kuna vitu zitaondolewa automatically. Kuna magonjwa ambayo itatolewa katika maisha yako. Uki add value kwa maisha yako, then kuna vitu lazima zisapie. Sasa shida ni ya kwamba ukitoshereka then zinakaa. Hapa ndipo tunasema ukisema ile ugonjwa wangu. Kwetu najua mwezi fulani lazima kufanyike kitu. Kuna sasa sifie sana. Sama basi kuna miezi tulibariki kabisa. Na mpaka kesho hiyo miezi lazima ikalimeni hivyo. Kuna kuzika mtu hiyo miezi. Hakuna. Kuna mahali naweza enda nyumbani kwa watu upate the same month. Like 10 years. Ambao kulizikwa mtu. Uangalie hizo misalaba. You may find every your date ikifika.
Na ukienda unaweza ipata kwamba maybe ni auntie, uncle, shushu, cousin. Ukiangalia kwao kwote that man inaongeaga. It is developing your faith. And you declare this man. Nani wanajua August ndio ilikuwa hotspot ya Kenya. Ndio wakubwa walikuwa wanakufa. August, including mzee Jomo Kenyatta. Aliendaga August 22, ndio. So una cancel. So watu wakakutana wakasema hapana, hii kitu haitajirudia tena. Tumebariki mwezi wa 8. Hakuna mkubwa atakufa, hakuna mtu atakufa. You see now, ilikuwa inakuja automatic. Ikifika August na uende ufanye historia ya watu ambao wamekufa wakubwa katika serikalini. Wengi wamekufa August. Memorial nyingi sana zinafanyika August. Including John Mishoki. Zinafanyikaga August. Enda ufanye utafiti. But some people wakasimama wakasema this month of August is blessed. You too can bless the year. Bwana Yesu asifiwe sana. You can declare to your people. And also when you gather, lift your faith beyond others. Tell them, this is what I hear the Lord say. This year we are not burying any one of our family. Wewe iseme, hata unaweza angalia muone kuna mtu hapa aliambiwa ako na kansa. Na kulingana na watu najua tunapeaga mtu masiku. Nasema, wewe wakikinya December kuja Mungu ndaleta leo. Na tusi wewe utafikisha miaka 80, 90 so na sasa hiyo unataka kwenda. Sasa kutoka na hapo. Kwa Yesu asifiwe sana. So lakini kuna watu wanaangalia watu wanasema, mbona huyu akifikisha December ni Mungu. But unasema unamwambia nimesikia Bwana akisema. Unajua Bwana akisema ndiye anatendaga si wewe. Nesi ndio nawaambiaga si ngumu, ni rahisi kusema na ni rahisi ifikie. If you can say it, if you can decree it, then it shall come to pass. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unatangazia watu waisi wewe lazima utafika form 4 na Mungu akisema pesa zako zitapatikana wale ambao. You see such words encourage them by faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Lift their hearts. Hallelujah. Amen. There are times corona ilikuja sana wakati madaktari wakubwa walikufa watu wakauliza aikoni madaktari sio manene mara kwali hivi wetu weha. Ndio watu wakauliza kama ni US hizi watu wanakufa hivyo na ndio super power ndio wako na uwezo wa kutengeneza madawa na sisi. But you see now it is si medicine ama nini. You just trust the word. Ya kwamba mtakanyanga nyoka na nge mtakunywa sumu na haitawaua. Corona ni nini? You just believe that and you declare I'm not dying. Alafu unaishi vizuri, unavaa barakoa, unanawa mikono, unaweka distance. You see? Utakaa miaka mingi, shetani aboeke. Bwana Yesu asifiwe sana. It is by faith and the word of God that says Psalms 91 verse 16. You live all your years. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinastahili kukatizia miaka yako. Unakuwa tu na imani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisikia watu wakisema hii generation yetu haitapitisha 7, tunaambia kulingana na neno la Bwana mimi nitakaa miaka yangu yote sijai haijalishi ni gapi. But I know miaka yangu haitakatizwa. Amen. Wale wako na haraka ya kwenda wafanye nini? Waendage tutawapata after tumetimiza mambo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna destinies bado zinatuongoja. Inaitwa imani. Na ni kutokana na neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So every time you believe in God, you commit him to make good of his promises. So every time you believe in him, you commit him. Bwana Yesu asifiwe sana. Like now, wakati ambapo unaweza kuna mtu ambao unakuwa umetrust katika maisha yako. And you pledge your loyalty to him. Every time he calls you, you call him sir or madam.
And also, every time you talk well of him or her, you commit him to stand with you in all times. Whoever you become a friend to, you commit him to standing with you in all your days. So when you become a friend of God, and we say that it is by pleasing him, by our faith. Because tusema ya kwamba hauwezi furahisha Mungu kama hauna imani. So tukasema ya kwamba ukimfurahisha atakuwa rafiki yako. Akikuwa rafiki yako utamcommit kushughulikiana bills zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamcommit kushughulikiana school fees ya watoto. Utamcommit kushughulikia chakula. Utamcommit kushughulikia mavazi. Kushughulikia maisha yako, health yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So when you please him, he becomes your friend. When he becomes your friend, then he is committed. You yourself, you are the one who commits him. Bwana Yesu asifiwe sana. You commit him. So faith is not what you say, but what you do. So it is by saying and also doing. Are we together? Ni katika kusema na kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni katika hali ya kuisema, umesoma kwa Bible, imekaa kwa moyo wako, umeanza kuitangaza na umeanza kufanya kitu kulingana na kile ambacho umesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, any confession should be followed by the obedience of the word. Any confession, yote ambayo utakayosema, inastahili backup ya neno. If it is healing, you just declare according to the word. Through stripes of Jesus, we were healed. So I believe I am healed. According to the word. Bwana Yesu asifiwe sana. So we are concluding. So it is not cheap talk, but hard work. It is not cheap talk. Cheap talk ni kama hii, mtu analala, haendi kazi, lakini anaamini atakuwa tajiri. Do you see that? Mtu ambaye maisha haimsumbuagi. Yeye anaamini siku moja. Ama yeye ashughulikiaje hata vitabu na naamini atapata A. Ako na imani, akanaambia nitakuja na A. Lakini homework hamalizi. Shule hashukui orders. Ni mtukutu tu hovyo. Hasikiagi venye anaambiwa na walimu. Hatii wazazi baadaye anaamini. Ama mtu ambaye ameachilia maisha yake. You see? Kwa vitu fulani hivi ambazo zinamfanya akue bure. Lakini akikwambia maono yake utashtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. You must do something to what you believe. You must do something. So it is not cheap talk, but it is hard work. Bwana Yesu asifiwe sana. So we must work hard according to the word. Tuko pamoja? Neno lisema tufanye nini? Tunakuwa active kwa neno. Hallelujah. Amen. So we have to labor to have our rest. Hebrews 4 verse 11. So for you to get your rest, it's not by just saying. You need to work. You need to work according to the word. Bwana Yesu asifiwe sana. You need to work according to the word. And finally, if you combine the word and faith, you see good results in your life.
It will cause things to happen in your life. Job 36 verse 11. Job 36 verse 11. So hizo zote leo ambazo umesikia hatujasoma, it is important when you go home, you just do zifanyie favor kuzisoma. Unaweza sifiwe sana. All those scriptures, make sure we have read only one ambayo ilikuwa inatupatia mwelekeo. Sikuwa nataka leo to take more time, but nataka at least we finish kile ambacho tulikuwa tumepanga, alafu you have your time, your own time to read the scriptures. Bwana Yesu asifiwe sana. If you combine faith and the word, then you will have better results in Jesus' name. Amen. So it is upon you, it is upon me, just to declare things by faith, and they shall come to pass. It is our responsibility also to read the word and also follow it by doing what it is saying, that will bring results in our lives. So God bless you and God do you good as we pursue the word, as we have faith, as we add our value in the spirit, as we take with seriousness the things of the spirit, having faith of what God is saying and following it to the letter. That is what will bring fruits in your life. You're so blessed. God bless you and do you good. In Jesus' name, let us stand up as we make this prayer.